Kandi waini ambaye ni mkoko chi Filme waini Kakani ni waini wambia tipita Kureti kwa na filme Filme kandi sinzi Musole bala mufata Bala kumita Bala kumita Wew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 e Hako simu kaka Bago sarego Kuti mshazi sha Kuti wa tono mwa tono michi Deka kwele ki mamu nono Dori mamu nono ma Mamu nyamu Mamu nyamu Imgai Pawapi Aka Tina has Chwara tripja Punch Darikus Sigurdi, kona ye. Chini ani chande, kona ye. Kona ni jamani kumeja. Yauzani mashauri. Sister yavuna wakujiango, ufasha waturaje. Na ngo bisha kuburu mupolisi. Jango musirikari. Kani na ngo, ufasha jiu kutanga se kuwarejiu ngo bisha wakuburu mupolitiki an. Kuna politiki. Uyana tawaj. Taken 17. Yewe. Katuwa yo.